kitu ya kwanza, kitu ya kwanza nasema hivi, watu wa Migori wenye wanalipwa na serikali ya William Ruto, serikali ya UDA, tafadhali kuweni na heshima. Musikuwe na madharao mahali ya muwezi hata kupiga inzi. Mnaleta vita mpaka ya kanisa. Mimi ningekuwa chila yako, ningepiga matako ya makinyamita teke. Mungu ingetolewa huko ombo mochari. That is bullshit. Yeah. Ilikasiriza sisi sana. Mpaka jana, sisi tukakutana kama watu wa Migori, tukakuwa na kikao hapa gine. Makinyamita ungekuwa mwanaume ungekanyaga hapo, matako ingeenda. Ya pili, William Ruto, president wa Kenya, watu wenye wamepoteza mali ni mingi sana. Yenye shilingi 10,000 haiwezi compensate watu. Ungeweka hata kama ni mbaya hii pesa nyume ulitenga ya flood na ya disaster na disastrous and ancestral. Ungeiweka hata kama ni 100,000 kama ni kidogo kwa Wakenya. Sababu gani? Mtu amepoteza school fee, nini, uniform ya mtoto, vitabu zimeenda, viatu zimeenda, kila kitu imeenda mpaka unga. Alafu unakuja unampatia huyu mtu 10,000. Na tena huyu mtu ni displaced IDP. Hiyo kitu ni kitu yenye tunakataa, na tunakataa in the highest order. Ya pili, watu wengine wameanza kukuja na sumu hapa, wanaangusha kwa kiwanja. Juzi sumu ilianguzwa hapa, sumu ya kuinhale. Mtoto akaipumua, mtoto sahi ya kumamalusu. Mtu mwenye anatumwa hapa kuja na hizo vitu kama sumu, unaangusha jakaranda, unatujaribu nao kama sisi ni panya, tutakufa. Mtoto wa miaka, mtoto mwenye ako sijui class 4, ameokota kachupa kadogo hivi hapa kando ya bunge hapa. Alafu mtoto akachukua hiyo chupa, sijui alinusa au alifanya nini. Mtoto sahii ako kwa mochari. Wazazi wa mtoto wanalia. Ukiwa na mtoto, chunga mtoto wako. Ambia watoto waache kuokota okota vitu yenye waelewi obio obio. Heri mtoto akue kinyama nyamba na sutasuta, lakini sio kuokota okota vitu. Watoto wenye wanaokota matingting. Hao watoto wenye tunakana huko kwa street, tafadhali. Wacheneni na kutafuta machuma. Sai wanamemwaga sumu kila mahali. Ni ukweli. Mzazi amekuja hapo kwa bunge akilia, akiomba Wakenya usaidizi. Mtoto akuma malusi. Ni uchungu sana kupoteza mtoto mwenye hako class 4. Tafadhali, kama unatumika kuleta sumu hapa Jakaranda, hatunaiangusa chini. Sisi hatutakufa. Hatukufi. Na ya tatu, Waislamu. Waislamu, hii ni onyo kwenu. Mumeanza kukuja Jakaranda kubeba moyo ya watu. Moyo yangu hamtabeba, sababu mkibeba roho yangu, nini itapapa mwili kwa body? Tumeona mumekuja na magari. Umeanza kuambia watu wa Jakaranda ati Yesu sio bwana. Kwani bwana ni bwana yeye, mama baba yenu? Yesu ndio bwana na tunamwamini Yesu Kristo. Sisi tumelelewa kwa msingi wa Ukristo na tutasimama tukitetea imani. Mnakuja Jakaranda mnafoji Biblia. Ati Yesu sio Mungu. Sio Mungu, baba yenu ndio Mungu. Nonsense. I'm warning Muslim. Wenye wanataka, mukitaka tukue Waislamu, sisi hatutakuwa Waislamu ati tunataka. Tutakuwa Waislamu sababu tunataka pesa. Tukikosa pesa, tunarudi kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ora basakara majoro. Neno la Mungu itaenda milele. Tunajua origin ya Muslim, na tunajua origin ya Christianity. Na tunajua origin ya Buddhism.
Na tunajua origin ya yetu sum. Are you getting that right? Thank you. Mimi nawaambia Waislamu leo hii tarehe hii, tafadhali musifanye tusilimu na bado tunatembea na nguo moja kama Obanda. Musituambie tusilimu na bado tunaishi Soweto. Tukisilimu leo sisi kama Waafrika, tupelekeni Nshili, tupelekeni Komaro, tupelekeni Mali iko na ya tatu. Kama tunataka tuisilimu, tunataka mutupatie kazi. Handa utenye mnatupatie 1,000, 2,000, sijui nini, haitusaidii. Sisi tunampenda Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe, Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Neno la Mungu ni kama panga. Inakata hapa na inarudisha huku.